Ali Mwamvita Ole Manzu. Niambie bro. Inakuaje boss wangu? Safi sana. Uko hewani ndani ya Radio 47, niko na mchizi wangu Mbaruk mwalimu hapa. Wambea wawili. Sheikh Ali, salamu alaikum. Salamu bro, vipi? Safi sana, inakuaje mzee baba? Safi. Jana umefanya kazi nzuri kaka sana. Kaka nimependa. Lakini nini yo? Wazeka vibaya Sheikh. Mbona unazeeka vibaya Limanzu? Ah bwana, wazee wengine bwana kama pamwachosha bwana. Eh? Kaka nimaliza. Bwana tupige kazi, you know? Alafu sasa kama wewe hauthamini kazi ya mwenzako unakuja unaipagilia sijui si vizuri. Kama muda wako, wakati wako ulikuwa na kazi kakushinda, maanake hapa tuangalia ulikuja ukatuletea nini ambacho kilitutoa sisi majumbani tukaenda tukasomea hii kazi. Kweli, kweli. Afadhali tukurekebishe na uzee wako, lakini samahani. Respectfully. Unasema samahani. Lakini watu wazeeka vibaya. Hatukutusi. Bwana kaka, kama mwanahabari kuwa mkweli, mwambie true story. Ndio. True story bro. Naam. Kuna jana leo na jamaa anasema rais akitoka pale itabidi ameze tembe za BP. Make mlimpeleka mbio sana. Mwa Kenya ililetwa lakini haikufanya kazi. So bro, piga kazi tu. Sisi tulikuwa tuelezea vitu hali ya Kenya vile. Naam. Na ni ukweli halisi. Ni ukweli halisi, mfumko wa bei tuliamua tubakie pale pale kwenye swala la uchumi ambao unadorora. Naam. Hatukutoka. Mwisho kidogo tukasikiza hisia za wananchi. Nimepokea ujumbe mingi sana. Naam. Wakiuliza swala la elimu, mambo JSS nini, ndio kaona ana react nalo, masuala ya mahusiano yetu kati ya Kenya, Tanzania, Rwanda, Uganda na hata pia DRC. Ni mambo ambayo mwananchi mwenyewe anaangalia, kwa nini kule maisha yawe bora zaidi kuliko huku. Naam. Kazi safi boss wangu. Plan imefanyika ya Kenya Kwanza iko sawa, kuna mahali pahitaji marekebisho, ndio maana tukatoka pale tulitoka. Wakenya waelewe. All right. Kaka, tumekupigia simu hususan naam hiki kitengo kinaitwa hisi ya kusahau. Aha. Napigia mtu simu atueleze jambo ambalo liliwahi kutokea maishani ambalo paka leo analikumbuka, na leo hii darubini imekumulika wewe Alimanzu. Mbona mimi? Wewe utokea tu pikipiki ponki paka melodisco alafu inaangukia mchizi tu. So tupa incident moja ambao unaikumbuka maishani ambayo iliwahi kutokea ambayo hutawahi sahau. Hujawahi sahau ndugu yangu. Eh bro, umenipata off guard. Unajua sasa inatayarisha taarifa za jioni. Ndio manake tungekuelezea ungetupanga. Ah, siwezi wapanga. Ile utakayotuambia sasa itakuwa ya kweli. Mzee, katika karia, katika mapenzi, you know, anywhere bro. Hustle. Mapenzi siko bwana. Mwanangu hujai chiti? Ah, wewe Mungu apende. Ndio maana Mungu pale akatuambia, "Oeni wanne." Iko tena zaidi. Hiyo iko wazi, mimi ni Muislamu najivunia. Au sio? Mengine Mungu apendi bwana. Tatizo uko nambari moja. Shehe unatuangusha kweli. Wajuaje shehe? Siwezi kufungulia kitabu changu. Kitabu na ni changu na. Kwa mpigo tena zaidi. Hiyo ni mimi mwenyewe. Niacheni ya. Ukiniona nje natembea peke yangu kichwa chini. Shida zako zijua mwenyewe. Nazijua mwenyewe. Unajua Ali? Akili pia kutoka kwa kina Manzu, muulize Mbaruku wa kujua. Wasikia Ali zaidi. Jamaa anasema huu uchumi umekuwa mgumu mpaka mipango ya kando imetuacha kusabia uongo. Hatuweki bana. Ahadi. Hatuweki bwana. Hatuweki. Tusemeni kweli bwana, hatuweki sisi. Kaka tupe angalau uendelee kutayarisha taarifa bwana. Yaani kitu ambacho siwezi sahau. Naam. Ndio kilitokea miaka 17 iliyopita. Ehe. Nilihepa kazi. Naam. Kuja kutafuta kazi. Ehe. Na hakuna mtu anayejua mpaka leo, mpaka msimamizi wangu wa zamani ambaye ni mkubwa fulani hapa serikalini hajui. Yaani ni kwaje kwaje. Hebu tupe bro.
unatoka na usafiri asubuhi saa 12 Mombasa. Ndio. Uko kwenye meza ambayo inakuhoji. Ehe. Anayekuhoja na kuambia usitie wasiwasi kijana. Kazi umepata. Tutaangalia mambo yako, kazi twaitaka na kazi utaipata, lakini kwanza tuambie tajiripa, uwezo na utatupeleka wapi. Wakati huo sasa ndo unafanya interview hapa KTN kusema kweli. Ehe. Yaani ilikuwa kama movie, yani unakatiwa ndege tu wewe uko hapa tu. Saa 4 uko huku, saa 5, saa 6 ushamaliza interview. Umerudi zako. Saa 7 ukiingia Mombasa tu hivi unafanya studio preparation, unaingia radio, unaendelea unapiga show. Jamaa anajua ulikuwa around tu. Jamaa anajua huyu yuko tu hapa 29. Ehe. Ilipigwa hivyo kama mara 3-4 mwisho wa kwisha ikawaibuka kidedea kwamba bwana umepita umjani sasa. Njoo. All right. Wow. Sasa nikiinua nikiangalia bega huku nyuma naangalia vile vizingiti nimevipita, ni mpaka nina kazi nzuri kuliko kule, mazingira mazuri kuliko kule. Nikasema sasa Mungu nisaidie tu, nishike mkono au sio, tutembee tuone tutafikishana wapi. Ndio sasa mpaka hapa nilipo, naangalia Mombasa Road traffic, yani siamini bro. Unasema yet 17 years later. Mungu anaweza. Mashallah. Hukuogopa mwanangu kwamba dah watajua siri hawa? Wajua saa nyingine maishani unachukua ile risk. True story, bro. That risk. Yeah, true story, bro. So, na nimekuwa nikifanya hivyo katika vitu kadhaa. Pengine vimebanja lakini pengine vinafika. Lakini kwa hiyo kuatia moyo tu ni kwamba take that risk when time comes. Pigo tena zaidi. Shukrani sana Limanzu kubonga nasi. Oya, mkozima lakini. Tukozima, shukuru alhamdulillah. Na kujua tule basha jana kama itatufikia huko. Eh, mwanangu da. Wewe Mungu apendi nimekwambia. Japani. Kula jasho lako. Pigo tena zaidi. Shukrani sana Limanzu. Kazi. Mungu hapendi.